by shotgun missing mind kwa mamake. Ah. Zoreni njoo huko na kuna viboti. Mbele hapo. iPad, come on iPad. No man. Una enjoy us. Kwanza ile nini aim yako inakuwa ichezi. Oh, kuna watu nyuma. Tushabana mwanangu. Kuna moja upande wa kushoto hapa Sureni. Ya namfragi. Kuna mtu anakuja.
Okay. Kuna mtu bado. Nataka kimbie. Make a scene.